nani program mwenye program anaitwa Oppo Shop. Hii Oppo Shop inapatikana mji wetu wa Kisii. Opposite Cooperative Bank, next to KCB Bank. Room number 2. Oppo Shop iko hapo kubwa. Hiyo duka inauza kila aina ya masimu. Iwe ni Tecno, iwe ni Phoenix, iwe ni Xiaomi, Itel, Redmi, Citel, Redmi, Samsung, Technopop, hiyo yote. Baka kuna phone iko mpya huko inaitwa X2 Phantoms. Zote ziko ndani. Lakini they have got a very special program. Kwa simu moja ambayo ni specific, simu ambayo ni ta Samsung. For example, wako na simu ya Samsung Galaxy A04, Samsung Galaxy A13, Samsung Galaxy A03 Core, and Samsung Galaxy A04E. Hii Samsung ni simu ambayo ina cost pesa mingi. For example, 70,000, 80,000, 100,000, 150,000, 200,000. Ikiwa hauna pesa kwa pamoja, wako na program ya lipa mdogo mdogo na Samsung. Wewe unaenda pale unasema mimi nataka simu ya Samsung ya kulipa pole pole. Wanakuuliza uko na pesa ngapi? 10,000 weka ndani. Wanakupa simu bora uko na ID hiyo hiyo siku. Unaenda nayo nyumbani. Kila siku asubuhi wanakuambia weka 200, weka 100, weka 200, weka 100, weka 300, weka 400. By the end of the year unapata umemaliza na simu uko nayo. Yaani uko na simu nyumbani unalipia pole pole ukiendelea kutumia. Sio program ni mzuri sana. Sasa hii ni program mzuri kwa especially hawa wanafunzi wanaenda university, wanafunzi wa Kisii Polytechnic, Nairobi Polytechnic, all the polytechnics, yani mwanafunzi yote. Na ikiwa ni mzazi anajua kufanya mambo yake ya marketing, labda anafanya mabiashara, yeye ni mwalimu wa secondary, mwalimu wa university, anybody. Hii ni simu ambayo inaweza kusaidia kufanya vitu zake, naingia kwa mtandao. Unaweza load to wifi, unaweza ingia Facebook, watch Getembe TV live, unaweza ingia Twitter, utweet pale, unajua tweeting, tweet. Unaweza ingia TikTok kama wa madem na blogger, una blog nini? Unaweza blog ukitumia hiyo simu. Yani ni simu ambayo ni simu. Na unajua simu ya Samsung obvious ni mawe. Ni mawe, wapatie namba ya simu. Kama unataka simu, ikiwa unataka kuwasiliana nao, namba ya simu ni 0722116444. Namba nyingine ya simu ambayo wanatumia ni 0700230023. Wakati wote wako pale hivi, wewe wafikie ndani waambie tumetumwa na Getembe TV, nasikia kuna simu ya Samsung mnapeana kwa